Ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ametoa hakikisho kuwa masuala ya yaliyotolewa na wakazi wa pwani yatajumuishwa kwenye ripoti ya BBI. Odinga aidha ameongeza kuwa uzinduzi wa shughuli ya kukusanya saini itafanyika wiki ijayo. Now we will be doing the launch of the signature collection sometimes next week. We want that exercise to be done as quickly as possible so that the matter can then be handed over to the Electoral Commission, and then we can move towards the next phase of a referendum. We think that this matter, as already mentioned before, should be concluded by latest April next year. Pili, watu wamekuwa kizungumza ya kuwa mambo ya port na mambo mengine, tumehakikisha ya kuwa mambo ya blue economy yatakuwa yako ndani ya katiba. Kama na ni mambo kadhaa ambayo kwamba tumeyataja, lakini haya zaidi. Kwa hivyo sawale manabii waongo ambao kwamba wanasema ya kuwa BBI hakuna mambo ya port, hakuna mambo ya uchumi ya watu wetu, mambo ya ardhi, watafute jengine. We had issues with the historical land injustices, whereby we are proposing that section article 68 of the constitution C7 to add number 8, so that at least we can have to provide a manner and procedure on how the historical land injustices are going to be addressed.